Mambo, mko wazima, mko rada. Mimi ni kiongozi wenu wa muda mrefu sana, mnajua nimeshughulika kwa muda mrefu haswa kwa wafanyikazi wetu katika mashamba ya maua, na pahali nimefika niliona nisiposaidiwa hamtafika pahali popote, na Naivasha itakuwa ghost town, hakutakuwa na ajira, hautakuwa na kitu chochote. Pia nikaangalia kule kwa kilimo kwa ukubwa, kule kwa majani chai na kungine. Sisi katika Kenya tunaweza kupata ajira ama watu wetu kupata ajira upande wa agriculture. Na kwa vile siku zinaendelea na wanasiasa hawajali, na watu wanachukua pesa, wengine wanatoka katika Kenya wanaenda kuinvest Ethiopia na kule nje, tukapitisha ya kwamba tukitaka tuponye tuwe sawa ni lazima tuunge Azimio mkono. Na tuliangalia sana kuanzia mwaka 2014, na mlikuwa mkisikia nikisema William Samoei Ruto hata kuwa president, na yule ambaye atakuwa president wakati huo tulikuwa hatujui. Bado ninasema William Samoei Ruto tarehe 9 mwezi wa 8 hata kuwa president, kwa sababu zile nyingi ambazo ninyi mnajua anamwambia kazi ni kazi. Mimi ninasema kazi sio kazi, kazi ya wizi sio kazi, kazi ya wizi sio kazi. Atakayempa kazi, mnasikia wenzangu, yeyote ambaye anafikiria kwamba akiona tena, nyinyi sikizeni, William Ruto akikuja hapa na watu yake, hiyo mnakuja kumsikiza. Nyinyi ni washazi sana, mzee, mnasikiza mtu kama huyo, muondoke kwa huyo mtu. Mnasikia ndugu zangu, tarehe 9 mwezi wa 8 kura zetu zote, tukitaka tupate ajira, tuwe na viwanda mpya, tumupe Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga. Thank you very much.